ni Funi Dar es Salaam, tunamtoa panya live hapa ndani ya jiko kama mnaweza kuona hapo. Yani hapa ana hasira vibaya sana kama mnaweza kuona, yani tumemkamata sio mchezo. Yani hapa yala yani anaweza kuona panya hawa ni waharibifu sana upande wa majiko ya gesi kama mnaweza kuona live hapo. Kama mnavyoona panya live katoka humo, zungusha hivi tumuone huyo panya buku alivyofanywa mambo ndani ya ufundi. Live kabisa jiko, yani imetoka humo kawawa. Yani panya hawa ni waharibifu sana hawa. Unaona hawa hawa ndo wanakuaga ndani wanaharibu jiko. Kama mnavyoona hali ya jiko ni tete kabisa. Hapa ni Fundi Dar es Salaam kwa kazi ya uhakika hapa.